Okay, mimi nimekushiriki show zake nyingi. Show ya Dodoma nilikuja pia, lakini ilikuwa show ya mwisho. Mimi show ya mwisho ambayo nilifanya naye alifanya Dar. Kuna hoteli imenitoka kidogo jina, iko Sinza Mapambano pale. Alifanya show yake pale, iligongana na show ya Chekatu. Ingawa ya kwake ilikuwa na watu, yani alikuwa na target watu 100 tu. Kwa hiyo nilitoka kwenye show yake pale afu nikaenda kuhudhuria show nyingine tena. Kwa hiyo hiyo ndio show yake ya mwisho ambayo naikumbuka alifanya Dar, na ambao mimi ni perform pia. Na nilitoa ushuhuda kidogo kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao tulikutana muda kidogo hata kabla sijaanza kufanya stand up niko Mbeya. Kwa hiyo kwangu mimi alikuwa na nafasi kubwa sana kwenye sanaa yangu. Hata special yangu ambayo niliifanya nakumbuka yeye alikuwa ni mtu miongoni mwa watu ambao nilifanya nao interview kwenye baadhi ya media wakinielezea namna ambavyo nimetoka kuwa mdogo mpaka na mimi kwangu naweza kusema kwa sababu ni issue ambayo bado iko polisi. Nadhani tungeacha kwanza polisi ifanye kazi yake, ikitoa majibu yake ya mwisho. Nadhani tukimpumzisha na kaka mkubwa ndipo tunaweza tukajua sasa mengine ambayo yametokea, kwa sababu tunasikia tu, hatuna uhakika zaidi, ingawa jeshi la polisi imetoa. Kwa hiyo tunatamani wao, wamesema bado wanafuatilia watu ambao wameweza kuhusika. Kwa nadhani wakishafanya kazi yao sisi nakuwa rahisi pia kuzungumza. Kwa sasa ni mapema mno, ila sisi tumeumizwa tu na kifo cha yes. Haja ipo, kuna baadhi ya maeneo ambayo tukienda na kuwa sio rafiki kwa watu maarufu. Lakini nadhani ukiwa social tu, yani ukiwa unaishi vizuri na watu, sidhani kama kuna haja pia kuwa na ulinzi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakubwa kabisa ambao wao wamejishajitengeneza kwamba ni sehemu ya jamii, hawazunguki na ulinzi. Na kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunamfahamu Pilipili, sidhani kama kuna mtu alikuwa na makuu naye kiasi kwamba mpaka aanze kuzunguka na ulinzi. Kwa hiyo kama hiki kimetokea pia kinatukumbusha hata sisi kwamba bwana, usijiachie zaidi. Itabidi uwe na watu wako wa karibu, hata kama sio ulinzi moja kwa moja, iwe ni watu wa karibu tu ambao unazunguka nao kwa ajili ya usalama wako.